ikiwa nyie mtaenda sawa na makubaliano. Nahitaji mtoe makafara makubwa sana. Je, kuna ambaye yupo tofauti na mimi? Hapana mama. Mungu wangu, huyu mama naye ndo arudi. Nijishukulia tu maisha ya kuishi mwenyewe, kudeka ndo basi. Na ndo kumesha pambazuka, sijui hata naanzia wapi mimi leo. Hapa sijui naenda kwa shoga yangu yupi leo, maana mpaka wamenichoka omba. Huyu nani kanitumia message saa hizi? Muamala? Matapeli hawa matapeli bana. Mbona muamala kabisa, au sio namba ya mtu? Au kuna mtu kakosea? Ngoja niangalie sasa. Sifuri yote ile imeingia kwenye simu yangu. Sasa mbona sioni namba? Au mama amejiongeza amenitumia? Yaani leo ni kula mikuku, kula minyama, kula michipsi jamani. Leo nikashiba. Hii wiki nzima nakula kwa tabu. Yaani siwazi kitu kingine cha kwanza kula kushiba jamani. Nisiongee maneno mengi. Ngoja nikaitoe kama kuna mtu amekosea. Naeka vocha, naeka bando. Yaani mimi kote nitajaa mimi tu mtandaoni. Hakuna pesa inayotoka bure binti. Ila kwa kuwa hutambui, katumie pesa yako kwa mara ya mwisho. Nimefanya kafara kubwa sana ya kumtoa mama na mtoto. Nafarijika kuona naenda kupata nguvu kubwa sana, na hakuna kiumbe chochote kitakachoweza kunimudu mimi. Mrembo wangu, nikitoka hapa naenda kummaliza mama yako katika ile nyumba ambayo nimemweka. Na wewe tumia hicho kilichokufikia kwa kujinafasi, kwa sababu siku utakapokutana na mimi ndio utakuwa mwisho wako. Karibu mjomba. Hapa ndo nyumbani mahala nilipokuambia naishi. Hapa kwako mjomba? Yeah, ni kwangu. Mbona muda mfupi sana, yani nyumba nzuri, magari, yani kila kitu. Hakuna cha kushangaa mjomba. Ni maisha ya kawaida tu. Kwa sisi watumishi wa Mungu ambaye tumebarikiwa, ni maisha ya kawaida. Alafu mjomba, kwani mchungaji umeacha? Kwa nini unaniuliza hivyo? Naona yani umebadilika mpaka mavazi yako, sio kama zamani. Huwa watu wengi wanafikiri kumtumikia Mungu kunaendana labda na mavazi, kunaendana labda na vitu tofauti tofauti. Hapana. Kumtumikia Mungu si ushamba mjomba. Kumtumikia Mungu kunatoka ndani ya moyo wako. Ndio maana hata manabii walikuwa wanavaa vitu visafi, vitu vya kuwapendeza. Lakini tu isifikie stage ukawa unamkeuka Mungu wako na unampinga Mungu wako. Hapo utakuwa umeenda kinyume na yeye.
hivyo mimi kuvaa hivi ni kawaida tu. Mchungaji sio paka uvae suti, uvae tai ndefu ndo uje uonekane eti we ni mchungaji. Hapana, unaweza ukavaa vyovyote, lakini katika matendo yako ukasimama kama mchungaji. Nadhani hapo utakuwa umenielewa mjomba. Nimekuelewa mjomba. Na we mbona ulikuwa pale njiani? Yaani mjomba, acha tu. Yaani alonikuta huko. Hivi unaweza ukaamini mama, hii wiki inaelekea wiki ya pili tunaanza, hayupo nyumbani. Wiki ya pili? Wiki ya pili mjomba, nimehangaika, simu haipatikani. Mote kwa yaani kwenye mashughuli anakuelekea mashosti zake hawamuoni. Nimeenda mpaka serikali za mitaa namtafuta mama, hayupo nyumbani. Na yule mwingine Sadiki sijui ndo amechukuana na jambazi mwenzio, ameenda wapi sielewi. Yaani nyumbani nimebaki peke yangu. Maisha ni magumu. Hivi unaweza ukaamini naamka asubuhi sijui nakula nini. Na inaweza ikafika jioni sijauma chochote. Sijui naelewa. Nimekuwa ombaomba mtaani. Yaani pale nilikuwa na azurula sijui naenda wapi, naenda kufanya nini, sijui ni mradi nitembee nikutane na chochote kitu nipate kula. Kwa kweli umeishi maisha ya shida sana hivi karibuni mdogo wangu. Lakini tu nikutoe wasiwasi kwa sasa. Kama nilivyokuambia, utakuwa hapa pamoja na mimi. Kwa hiyo hayo yote nadhani utayasahau, kwa sababu kila kitu chako sasa hivi kitanihusu mimi. Asante mjomba, nilikuwa sina kwa kwenda mimi. Asante sana mjomba, Mungu akubariki. Sio kitu cha kunishukuru mimi, ni kitu cha kumshukuru Mungu alionipatia hizi mali pamoja na wazifa nilokuwa nao. Yaani mimi sijui hata niseme nini. Asante, yaani mpaka kufikia hapo nashukuru. Ngoja nipambane nikadili haraka nisikute na challenge jamani. Ndangu wacha kupitana nayo, bado mimi na kichwa changu kigumu. Vipi? Ujambo? Salamu anko, za wewe? Safi, unaona upo hapo kwenye mambo yenu ya mjini. Hayo mambo yenu hayo ya simu muda wote, simu ndio yanasababisha mpaka muda mwingine mnagongwa huko barabarani. Yaani yangu, sasa jenzi sio kama nyinyi. Nilikuwa nahitaji niangalie mpira. Yaani yangu na mambo yenu ya mpira jamani. Lakini kwa sasa njaa pia inaniuma. Sijui hata tutakula nini yangu. Angu mimi nimechoka. Ushaanza mambo yako. Hutaki kupika tena. Ndio. Unataka nini? Tuagize chakula nje. Tuagize chakula nje? Ungekuwa kwa mama yako huko. Sasa hivi ushatoka, ushaenda kingine kutafuta vidagaa, vinyanya, vibamia, mkapika. Lakini kwa vile unaona mjomba wako nimejipata sasa hivi nina hela, unadeka, si ndio? Sawa, kwa hiyo sasa tunakula nini? Chips kuku. Nilijua unasema chips kuku. Sawa. Namba si unazo lakini? Ndio, niagize nusu au niagize kuku mzima? Ninavyokujua wewe unavyopenda kuku. Agiza mzima. Hela ipo, sijali yangu. Sawa yangu. Okay, basi mimi niko ndani na soma Biblia kwa ajili ya maombezi ya wote kwa pamoja. Sawa. Haya, nakuacha. Sawa? Sawa. Jani malizani na challenge yangu. Kila mimi nijaribu. Na mimi kesho mapema
Tutakula wote. Saizi yangu ana mihela lakini mama ndio hayupo. Ile mbwa alisadiki lipotelea likopotelea hata isiporudi. Kwanza simpendi hata kama hapa kwa kaka yake. Abaki huko kwa alikopotelea. Vipi ndugu zangu? Salama. Vipi habari yako kwako? Yaani bila kuwaficha, mmeniuze sana leo kwa ujio wenu mliokuja nao katika nyumba yangu, na mnafahamu kwamba mimi naishi na mtoto. Je, mlivyofika hivyo na yeye yuko pembeni, angenichukulieje mimi? Angenioneje mimi? Twafahamu, ndio maana twaja. Nafahamu nyinyi kuwa mna nguvu hiyo ya kugundua tatizo kabla lijatokea, lakini Mungu pia naye ana makusudi yake. Eti wamjua Mungu we? Bwana, nachoka. Na sio leo tu namjua Mungu. Naomba mfahamu ni muda mrefu pia namtumikia yeye Mungu. Tafadhali vigeregere kidogo. Habari zenu? Salama. Vipi ya kwako? Salama. Anko, wameingiaje hapa? Maana ulivyoondoka ukaenda zako kulala, mimi nikafunga funguo zote nikaingia nazo chumbani. Hao wameingiaje ndani? Anko, kitu ambacho usichokifahamu, kuna ufunguo nilikuwaga nimeuchonga ambao wewe hujawahi kuona. Ndio nimetumia kwa ajili ya kuwafungulia hawa ndugu zangu. Ni jamaa zangu wa karibu sana, na hata biashara huwa nafanya nao pamoja. Sawa, mimi saizi ndo naenda kuchukua hizo chips. Maana yake yule nimempigia simu mpaka saizi hajaleta. Vipi, niwachukulie na wageni? Twashukuru. Eti ndio mwanamke anaitikia. Mimi sijakuhesabia wewe. Yaani sijakuzungumzia kabisa, nimemzungumzia wewe mwanaume. Nafikiri naenda kukuchukulia chakula. Anko, naomba uende sehemu ambako nilipokuagizia. Naomba uende, sawa? Sawa. Nachoka. Huyu mtoto umemfundishaje, umemleaje? Hatukutasi watu wazito, wazee wataa. Hatuletea dharau. Nimewaita hapa. Naamini hapa kila mtu anafurahia utajiri wake na mafanikio aliyokuwa nayo. Sivyo? Lakini kwa upande wangu bado. Ninachohitaji mimi ni nyie mtoe makafara makubwa sana. Nahitaji kuitawala hii dunia. Lakini utashi wangu utatimia ikiwa nyie mtaenda sawa na makubaliano. Nahitaji mtoe makafara makubwa sana. Je, una ambaye yupo tofauti na mimi? Hapana mama Nuru. Oh. Wewe umekuwa mzembe sana katika majukumu yote nilokuwa nikikupatia. Hivyo basi, hii ni nafasi yako ya mwisho. Na kama utashindwa kukamilisha kila nilichokuagiza, basi nitakubadilisha kuwa upepo na kukurudisha kule ulipotoka.
Kama nilivyokuambia, usiache kusoma Biblia, usiache kusali kila unapolala, unapoamka, kwa maana shetani yuko muda wote anatuwinda. Uncle. Hey, Nilikuwa naomba kutoka. ndakucheki baadaye. Okay, haina shida. Uncle. Nilikuwa nataka kwenda kwenye birthday ya rafiki yangu. Okay, haina shida anko. Sasa nilikuwa naomba unipe kiasi cha pesa kidogo. Haina shida anko. Sasa kwa vile unatoka, utatumia lile kule gari la mwisho kule, na kabla hujafika muamala utakuwa ushasoma, nitakuwa nishakutumia. Sawa uncle, asante. Sawa, usijali. Bye. Haya, na wewe bye pia. Wasalimie marafiki zako. Sawa. Okay. Sawa sawa.